Nitumie fursa hii kuipongeza timu ya Yanga kwa mwenendo wake mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, niwapongeze Yanga kwa mwenendo mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumuomba radhi bosi wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kitendo alichokifanya Feitoto mwanangu kule Mwanza. Bosi niwie radhi, nilipompeleka Feitoto Yanga sikujua atakuja kuwafanyia kitu mbaya kama hivi. Paka nasikia anatafuta na mali asili eti kaua mnyama bila kibali. Na kupongeza Mheshimiwa Anthony Mavunde, wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa kusaidia Yanga ikiwa kwenye mapito. Nampongeza GSM kwa kurejesha furaha ya wananchi, hasa kwa usajili wa Fiston Mayele. Mayele amekuwa maarufu kuliko makatibu wenezi wa baadhi ya vyama vya siasa. Nawapongeza sana marafiki zangu wa Simba kwa kuwakilisha vyema kwenye upande wa mashindano ya kimataifa. Wanajua kimataifa huwa tuko pamoja. Siwezi kukana bendera ya taifa. Siwezi kukana bendera ya taifa langu kwa ajili ya utani wa jadi. Nampongeza sana Mheshimiwa Mavunde pamoja na wengine wote, pamoja na Anthony Mtaka mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.